Anita kuja Saudi kama mzima miaka mbili saizi mgonjwa sana. Nilienda customer mwezi mmoja, alikuwa ameninunua mwezi mmoja, alafu customer akunipatia chakula, kalala siku 2 bila chakula. Akiwa Kenya msikubali mimi nitasema. Hapa niko airport, nimetolewa huko, nimeletwa kwa corridor. Wakenya watu wamenikataa, na hapa ndani ya airport nimekataliwa. Imesemekana mimi siwezi nikapelekwa Kenya na condition yenye niko. Na ofisi wamenitoka wakiniambia hapa nikuje niseme mambo na uongo. Na mimi mbidi niseme ukweli wangu mpaka nipate mtu wa kunisafirisha. Akia Mungu nisaidieni, niko airport saizi. Nimetolewa hapo airport mbele ya watu, nimeletwa hapo kwa corridor. Hapa niko kwa corridor. 2 years ago, Anita left the country in search of greener pastures in Saudi Arabia. But just before her contract expired, she found herself in a situation that left her with serious medical conditions. And these same medical conditions are the ones that are making it difficult for Anita to return to Kenya. And today we're joined by her elder sister, Anne, who will take us through the experiences of her sister in Saudi Arabia and exactly why she's unable to return to Kenya. Karibu sana kwenye show. Okay, mimi naitwa Anne Okusa Majanga. Okay. Na Anita Kadesa ni my sister ambaye ananifuata. Anita alitoka nyumbani mwaka wa 2000 akienda Saudi, akienda kujitafutia kwa sababu ya kipato, kwa sababu ya kusomesha watoto wake. Na kuna watoto wangapi? Anita yuko na watoto 4, akiwa na mmoja ambaye ni disabled, ambaye hajiwezi. Huyo mtoto ana shida ya spina bifida, ambaye alimusukuma sana ili aende akatafute kazi kwa sababu maisha huyo mtoto alikuwa ni very expensive. So Anita alipofika Saudi ameendelea na kazi yake vizuri akiwa buheri wa afya. Anita ilipofika wakati ambapo anaendelea kumaliza contract yake mwezi wa 11 mwaka huu, ndio wakati ambapo Anita amepatwa na janga, ambapo alichukuliwa kupelekwa kwa customer mmoja aenda mfanyie kazi kwa nyumba. Na alipoenda katika hiyo nyumba, Anita akapatikana kwamba akalala njaa muda wa siku 2, kisha akaomba kurudi kwenye ofisi ili akaweza kusaidika. Anita kuja Saudi kama mzima miaka 2 saizi mgonjwa sana. Nilienda customer mwezi mmoja, alikuwa ameninunua mwezi mmoja, alafu customer akunipatia chakula, kalala siku 2 bila chakula. Nikamwambia customer nirudishe kampuni. Customer akanirudisha kampuni. Kufika kampuni, customer anaongea na security, sijui walisema nini. Then security akaanza kunipiga, akanipiga. Je, alikuwa na karatasi ni sign nilikuwa na imeandikwa na Kiarabu. Mimi nikamwambia sita sign, aniitie supervisor. Alafu akuniitia supervisor, akaanza kunipiga na mimi sikuwa na nguvu, nilikuwa nimelala na njaa siku 2. Anita aliweza kupeleka malalamishi yake jinsi amekuwa akiteswa kule kukosa chakula, lakini baadaye walimletea karatasi ambayo karatasi ilikuwa inasoma Kiarabu, ambapo Anita hakuwa anaelewa ya kwamba ni nini inasema hiyo karatasi. So hiyo karatasi alipokataa kuisign, kukawa na ubishi kati yake na wale watu wako huko. Sijui alikuwa ni mmoja wa wafanyikazi wa huko ambaye pia ameajiriwa kule. So wakabishana na huyu akashikwa na hasira, akampiga Anita,
akamgonga kichwa kwenye ukuta, akamupiga sehemu za kiuno. Anita sasa hawezi kutembea, Anita hawezi kuamka, Anita hawezi kujisaidia mwenyewe. Lazima tuashikiliwe ndio labda pengine aweze kusaidika. Kwa hivyo imefikia ni wakati ambapo tulikuwa tumeomba Anita arudi Kenya, na hata kufikia leo hatujapata namna Anita anaweza kukuja Kenya. Tuliambiwa kwamba Anita anaingia leo ambayo ni tarehe 13, na nikaondoka nikaenda niende nimlaki Anita kule airport, na nilipofika airport baadaye tu nikaangalia kwa simu nikapata message ya kwamba Anita hajasafiri, Anita bado yuko Saudi Arabia. Alikwambia kwa nini amekatazwa kusafiri? Na wakati ambapo nilimuuliza ni kwa nini hasafiri, aliniambia kwamba amekataliwa airport kwa sababu ya condition ambayo alikuwa ndani. Manake hangeweza kukaa kwa ndege bila mtu yeyote kumsupport. So ilibidi arudishwe kwenye ofisi, na akiwa anarudishwa kwenye ofisi aliambiwa ya kwamba ofisi wanaenda kabisa kukabiliana na yeye kwa nini ameweza kukataa kurudi Kenya. Lakini yeye kwa akili zake hakukataa kurudi Kenya. Yeye alikuwa anataka kukuja nyumbani, lakini katika ile condition yake haikumwezesha yeye kukuja Kenya. Nimekaa ICU wiki mbili sasa. Kampuni wanakuja tu siku moja, na ni Mkenya tu ndiye anakuja. Kampuni wakujangi, ni Mkenya anakujanga, kampuni wakujangi waja kuja. Mimi sijezi kujipe chakula. Sasa Anita yuko kule Saudi Arabia ambapo hatujui atakuja namna gani. Alright. Yeah. Nyinyi kama family mmekuwa mkizungumza naye vile ako kule Saudi Arabia? Tumekuwa tukimzungumza na Anita kutokea mwezi wa 10 mwanzo ikafika mahali kidogo akapotea kwenye mtandao. Na tukaelezwa na marafiki zake ya kwamba wakiwa hospitalini ama wakiwa ofisini huwa wananyang'anywa simu. So hawezi kuwasiliana. So tumekuwa tukiwasiliana wakati ametoka hospitalini akikuja kwa hostel, labda tu pengine aweze tu kujiba kidogo tu kwa simu za wenzake ili tuweze kuwasiliana. Tuja kwa tukiwasiliana kwa njia nzuri. Yeah. Na wakati ambapo unataja kwamba walikuwa wanagombana na mtu na akampiga, aliweza kupeleka hiyo kesi kwa polisi ama ilikuwa vipi? Alisaidika vipi? Hangeweza kupeleka hiyo kesi ofisini, maanake hakuna mtu angeweza kumsimamia kupeleka kwa polisi. So ilikuwa ni vigumu yeye kupeleka kwa polisi. Okay. Yeah. So umekuwa ukienda kupata matibabu na kurudi. Yeah, na hata alipoenda kupata matibabu hawakuelezea ni nini haswa kilisababisha hayo matibabu. I collapse every time. Me I come Kenya good. Kenya good. I come Kenya good. 2 years Saudi. Now I'm going Kenya sick. Me I have baby Kenya. Now I'm sick. So yeye kwa sasa vile ako kule, nani anamchunga kule akiwa Saudi Arabia? Akiwa Saudi Arabia hana ule mtu anamchunga. Anita amekuwa akiwekwa tu hospitali, anakaa peke yake. Okay. Yeah. Unasema wakati alipokuwa Saudi Arabia alifanya kazi vizuri, alikaa kwa mtu mmoja ama alienda kufanya kazi kwingi? Hiyo ofisi vile ninaisikia haipeleki mtu kwa nyumba moja, inapeleka mtu kwa nyumba. Baada ya miezi 3 anafanya kwa nyumba hii, miezi 2 anaenda kwa nyumba nyingine, hivyo tu. Si nyumba moja mtu anafanya. Na wakati alikuwa huko kila kitu ilikuwa sawa until akiwa huko amekuwa akicomplain akisema nyumba zile anaenda wakati mwingine wanaharasiwa, labda hata walale bila kukula. Hakuna irecho, nimeshapigwa tayari kofi 2 na huyo mbaba. Nishapigwa tayari. Kenya mmoja ndiye amenitetea kasiku mwili shamba hapa sokoni. Nimepigwa. Sijui what next. Wameenda kuitana wote. Mimi sijui, mniombe tu. Wakati alikuwa kule, kwa hizo kazi alikuwa akifanya, alikuwa akiweza kutuma pesa nyumbani kulea watoto wake ama nani amekuwa akimsaidia kulea watoto wake huko? Watoto wake amekuwa akituma
hizo pesa zikisaidia watoto kuwalea na pia kuwalipia school fees. So hata saizi wakati ambapo anakuja, si kwamba ana pesa yenye labda pengine alikuwa anajiwekea, hakukuwa na chochote. Ile salary ya mwisho yenye alifanyia ndio sasa akuwa mgonjwa, hiyo salary ndio imelipa ticket ya kukuja Kenya, ambapo hiyo ticket haijafanya kazi. Yeah. Watoto wake wako umri gani? Mtoto wake mkubwa ako na 18 years. Wa pili ako na 16, wa tatu ako na 12, wa nne ako na anaelekea miaka 5. Alright. Na huyu wa nne ni mtoto asiyejiweza. Huyu wa tatu. Huyu wa tatu ya. Yes. Okay, na kwa special kids, kwa special school. Ako special school huyo mtoto. Na saizi wako wote wanachungwa na nani hao watoto wote? Hawa watoto wamekuwa kichungwa na mama yangu mzazi. So mama yangu alipofika mahali akaona nikana kwamba hiyo mzigo imekuwa ni kubwa, na pia akona watoto wengine wenye pia analea, na yeye mwenyewe pia hana kazi. Ni mtu anategemea kutoka kwa watoto wake wakimpa kidogo kidogo. So hawa watoto wako na baba yao. Baba yao akachukua wengine. Akachukua 2 na mama akabaki na 2. Okay. Yeah. Na saizi kuna watoto wake wanajua kile ambacho kinaendelea na mama yake kule Saudi Arabia? Kufikia leo watoto hatujawaeleza ni nini kinaendelea, kwa sababu tuliona tukiwaambia uende tawaletea labda pengine mkushtuka, ama labda pengine tawafanya labda pengine hata waanze kuwaza tofauti. Yeah. Na wewe sasa kama dadake mkubwa, unaogopa nini zaidi, ambapo sister yako ako kule hana mtu anamchunga, ako kwa hiyo hali ambayo ako kwayo? So ile kitu mimi ninaogopa sana, ninaogopa labda pengine katika hiyo hali niweze kuambiwa labda pengine ameaga ama amefanya nini. Na katika hiyo hali ambayo yako, mimi kile ninaogopa ni kwamba yani hana mtu mwenye anamchunga, hakuna mtu anamjali. So mimi ninahofia chochote kinaweza kutokea kwake kwa sababu hawamjali. Yes. Vile alikupigia simu leo akakwambia kwamba amerudishwa kwenye detention center, amekwambia kama amepewa chakula, amepelekwa hospitali, kwa sababu bado ana yale maumivu tu? Okay, wakati ambapo amesema ya kwamba hajawezeshwa kusafiri, ninasikia kwamba kuna watu ambao walimsaidia kusukuma hiyo wheelchair kumweka kando, lakini hata wale pia walimdhulumu kwa kumchapa kofi 2. Alafu wakati alipokuja kuchukuliwa alikuwa analia akisema ya kwamba sasa mimi mahali penye ninaenda ninajua sina uka amani, ninaenda kupigwa, naenda kusukumwa na hata sitashughulikiwa. Sasa maisha yangu yako hatarini. Mimi ninawaambia tu anytime mnaweza kuambiwa hata mimi nimekufa. Ninahofia maisha yangu kwa sababu ninajua hata anaweza dunga mimi shindani na nikakufa. Hiyo ndio mambo nilikuwa ninaambiwa na dada yangu. Yeye kuna uoga mwenyewe. Yeye ana uoga pia mwenyewe. Yeah. Na wewe sasa kama dadake mkubwa, tuko hapa na unatueleza story ya dadako, ungetaka usaidizi wa aina gani kutoka kwa number 1 serikali ama wale agents ambao walimpeleka kule Saudi Arabia? So kukuja kwangu hapa, mimi ningependa tu ya kwamba serikali ingililie katikati. Anita aweze kukuja na akaweze kupiganiwa haki yake. Okay. Kwa sababu kule alipokuwa alidhulumiwa kwa kupigwa, ambapo pia serikali nitakuwa ingilie ndani waone kuchapa huko alichapwa ni kwa sababu gani. Na kukosa kukuja Kenya ni kwa sababu gani. Ninataka tu serikali ingililie katikati na wamsaidie Anita aweze kufika Kenya. Alright. Yeah. Hii issue inawa-affect aje kama family? Vile hamjui vile hali ya dadako kule. Okay, hii issue inatu-affect kama familia. Maana yake kama familia hatuna namna tunaweza kumsaidia. Hatuna yani upande wa fedha hatuna. So tulikuwa tunaomba tu labda pengine tusaidiwe kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi. Rachel, naomba mtetee haki yangu kweli. Mimi hapa hivi nimechanganyikiwa, napigiwa hata kelele mpaka na watu wa ofisi. Nisaidieni kweli. Juu hapa napewa mtu mwenye atanisaidia kuniteki kia mpaka Dubai. Kutoka Dubai Wakenya wote wamenikataa, wameshaenda. Nani atanisaidia kutoka Dubai kwenda Kenya? Hapo Dubai naenda kushinda pale hivyo. Mimi niko na dawa. Nani atanisaidia? Then mimi naanguka. Nitafanya aje? Sina mtu. Rachel, nisaidieni. Nisaidieni kweli. Msiniache niteseke. Mimi nitakufia kwa hizi airport. Wakenya wote wamenikataa, wameenda. Experience yako vile umejaribu kufuatilia hiyo case na agents ambao walimpeleka kule,
hiyo experience imekuwa aje? Nilikuja last week part 1. Nikawaongelesha kuhusu kurudi kwa Anita, maana yake nilikuwa nimesikia Anita amekuwa ICU. Nikawaambia kwamba washughulikia Anita arudi nyumbani. Wakaniambia kwamba hatungeweza kupa ripoti maana tulikuwa hatuko sure na ticket yake ya kukuja Kenya. So mimi nikawaambia mimi nimepata ripoti Anita anakuja na sijui mnajipanga namna gani kama ofisi. Cause alikuwa ameniambia kwamba Anita akifika atashughulikiwa matibabu, atashughulikiwa everything. So wakati ambapo Anita anakuja sikuelezwa na nikajua ya kwamba wakati ambapo Anita anakuja nikana kwamba wanataka Anita afike tu na wamtupe. Ndio sababu mimi nilikuja kwa hiyo ofisi nikawa ninawaeleza ni kwa nini hawakuweza kuniambia kwamba dada yangu anakuja. Hiyo tu ndio ilikuwa ni kilio changu na nikawaambia kwamba ni kwa nini tena hamkuweza kumpa Anita mtu wa kuweza kukaa naye hadi amfikishe nyumbani. Na nikawaambia hata mimi pia niko na passport ambayo mngenisaidia niende kule Saudi, ningeenda kumbeba dada yangu na nimulete. Hiyo hawakunisikiliza. Baadaye wameniambia tu ningoje after one and a half an hour washughulike wale msichana ambaye watampata alafu wampe Anita wakae naye kwa ndege akuje nyumbani. Na ninaambua hizo shughuli zitashughulikiwa kuanzia on Monday ambapo sijui siku yenye Anita anaingia from Monday na kuendelea. Kwa sababu hatajakuambia date ya. Sijaambiwa hata date, sijaambiwa ni wakati gani. So kuna message gani kwa serikali ambao wanaangalia tu agencies wakifanya hizi shughuli na msa zingine wanapeleka watu kule na hawa? Sasa mimi ningependa tu kuambia serikali tafadhali muweze kuangalia sana hawa agencies wenye wanapeleka watu kwa nchi za nje hizi Saudi wapi, muweze kuangalia sana hawa watu vile wanapeleka wafanyikazi, wanawafuatilia kwa njia namna gani. Kwa sababu wasichana wakati ambapo wanapelekwa kule, msichana hafuatiliwi ajue anaendelea namna gani, akiwa mgonjwa afuatiliwe ni mgonjwa kwa namna gani, hawafuatilii. Hata wakati msichana analia kwamba mahali ameenda kuna shida kuna nini, hawafuatilii. Hawa wanachukua tu pesa. Wakati ambapo wamepewa pesa wanabaki na pesa na wanasukuma wasichana wanaenda na wanasahau hao wasichana. Hata msichana akipiga simu huko kwa ofisi anapigiwa kelele, anaambiwa ya kwamba yeye ni mvivu, hawezi kazi, yeye sijui namna gani, hawashughulikii wasichana. Kwa hivyo kama serikali ninawaomba tafadhali angalieni wale wasichana ambao wanaenda katika nchi za nje wanateseka. Muangalie kabisa, mfuatilie kabisa. Na ingekuwa tu ni uwezo serikali mungeweza hata kufunga hizo njia za kwenda kule nje, wasichana wetu wakaa hapa nyumbani. Mbuni kazi wasichana wetu wafanye kazi hapa nyumbani. Wawache kwenda katika nchi za nje. Yule ambaye anatazama hii video wakati huu na angependa kuwasiliana na wewe, unaweza kubali kushare namba yako? Unaweza angalia hii screen uambie namba yako. Kwa yule ambaye anasikiza haya ambayo ninaongea na angependa kunisaidia ili huyu dada yangu akaweze kutoka kule Saudi, ningependa tu kumpa namba yangu, na namba yangu ya simu ni 0727760249. Kama unaweza kupata hiyo namba na una uwezo wa kuweza kunisaidia nitashukuru. Alright. Tunashukuru sana vile tumekuja all the way from Western kuja kushare hadithi yako na sisi. Na that tunapigania kuweza kusaidia dadako arudi Kenya. Ndio. Salama. Ndiyo. So tunakutakia kila laheri na tunashukuru that tumekuja hapa. Na tutafuatilia hii story mpaka wakati atakapofika hapa Kenya. So tunakushukuru sana. Asante. Well, there you have it. Thank you so much for staying with us. And as you're watching this and you would like to support and bring back her sister into the country safely, please reach out through the number that we've shared on the pinned comment and help her bring back the sister in good condition. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera. And until next time, keep it Tuko.